Uharibifu huo. Yaani siku hizi huko Ulaya kuna baadhi ya shule haweki choo cha kiume wala cha kike. Kuna umri fulani wa mtoto, hamna choo cha kiume wala cha kike, kuna choo. Kwa hiyo yeye ndo ataamua mimi ni wa kiume, mimi ni wa kike. Kuna hawaruhusu hata kuandika. Yaani hawaruhusu kumuita mtu Mr. Yeye ndo aamue mimi ni Mr. au ni Mrs. Mwanaume huyo. Kwa hiyo mambo tunaita mzungu uzungu huyu, kuondoa mistari ambayo tulikuwa tumejiwekea, kuondoa lines, maongezi ya ovyo na mtu wa jinsia tofauti, kutokuwa na mipaka ya maongezi, mnaongea mpaka saa 6, saa 7, saa 8, kijana wa kiume na binti. Hayo mambo ndio yameharibu. Kwa kama tunataka Ukristo akuwe, lazima tuturudi kwenye line, watu wa Mungu. Haya mambo ya urafiki, rafiki yangu, yani my best friend ni mdada fulani. Haya mambo yana shida, watu wa Mungu. Kuna uchafu mwingi unaendelea, hata kama hakuna zinaa, kuna uchafu huo unaendelea. Kuna uchafu kabisa unaendelea. Kwa ni lazima kuwe na mstari ulio nyoka. Amen? Amen. Kwa hiyo sio lazima uwe kwenye mahusiano. Sawa? Amen. Sio lazima uwe kwenye mahusiano, sio vazi. Kwamba usipovaa unakuwa uchi. Mahusiano sio vazi. Kwamba usipovaa unakuwa uchi. Unaweza ukawa nje ya mahusiano mpaka ukiwa tayari kwa ndoa. Sio lazima uingie kwenye mahusiano. Mahusiano sio nguo, sio vazi. Mahusiano sio pumzi. Kwamba ni lazima kila kijana, kwamba umeshafika chuo na una mahusiano, wewe ni wa kawaida kweli? Ambaye mimi ni wa kawaida kabisa. Sio lazima kuwa kwenye mahusiano. Mahusiano sio pumzi. Mahusiano sio vazi la wanachuo. Sababu wengi akifika tu chuo ni kama kufungulia mbwa. Anafikiri ameingia ukanda wa mahusiano. Sio lazima uwe kwenye mahusiano. Mahusiano sio vazi. Mahusiano sio pumzi. Mabeji na mahusiano sio vazi. Mahusiano sio pumzi. Bwana asifiwe sana. Unahitaji kuwa kwenye mahusiano wakati ambapo uko tayari kwa ndoa. Kama uko tayari kwa ndoa mpaka unamaliza chuo, hauhitaji kuwa kwenye mahusiano. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwani si ilikuwa na dakika 15 saa 6. Ndio ratiba yangu ilikuwa inaniambia. Tuliunganisha. Hawahitaji break hawa, wanahitaji kujua mahusiano. Nitamaliza baada ya dakika 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kesho tutapata muda zaidi. Amen. Kwa sio lazima uwe kwenye mahusiano, kwa sababu mahusiano sio vazi. Lakini pia sio lazima uwe kwenye mahusiano miaka mingi kabla ya ndoa. Sio lazima uwe kwenye mahusiano miaka mingi kabla ya ndoa. Kuna watu wanafikiri akiwa kwenye mahusiano miaka mingi kabla ya ndoa ndio atakuwa na uhakika wa ndoa nzuri. Si kweli. Haumjui mtu kwa kukaa naye muda mrefu kwenye mahusiano. Najua hii inahitaji maelezo. Haumjui mtu kwa kukaa naye muda mrefu kwenye mahusiano. Unaweza ukakaa na mtu miaka 5 kwenye mahusiano, miaka 6 kwenye mahusiano, miaka 7 kwenye mahusiano, lakini ninakuhakikishia siku mkifunga ndoa kuna vitu utaviona kwa upya, hasa mwanamke. Hakuna mwanamke anajiweka wazi kila kitu, kila tabia yake kabla ya ndoa. Hayupo. Kwa uwezi kumjua mwanamke nje ya mahusiano kwa 100%. Haiwezekani. Wale wanandoa wanaelewa. Hata kwenye ndoa unaweza ukakaa na mke wako miaka 5, kuna vitu haujui bado. Kuna wakati mimi na miaka 17, kuna wakati nilikuwa namwambia mke wangu, kisa hili nimekujua, nasema bado hujanijua. Bado wanasema ukitaka kumstadi mwanaume unahitaji tu kitabu kimoja kikubwa hivi. Ukitaka kumstadi mwanamke unahitaji vitabu.
vitabu vya kutosha. Waona ninadanganya. Na kanae miaka mingi nimjue, utamjua. Kwa kanae miaka mingi, utamjua. Sio kanuni. Sio kanuni sahihi ya kujua mtu. Na mahusiano ya muda mrefu sio garantii ya ndoa nzuri. Kuna watu wanahusiana miaka mingi, wameingia kwenye ndoa mwaka mmoja ndoa imevunjika. Ndio. Na wamekaa kwenye mahusiano miaka mitano, miaka sita, yani tulikuwa tu vizuri kabisa kwenye ndoa mwaka miaka miwili ndoa imevunjika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa njia sahihi ya kupata mtu sahihi sio kuhusiana naye muda mrefu. Njia sahihi ya kupata mtu sahihi ni ya kuwa wewe bora, kuwekeza kwenye ubora wako. Unajua kama wewe hauko bora, kama wewe sio sahihi, hata ukae na mtu miaka mitano hutajua kama sio sahihi. Na nitaanzia hapo nikija. Kama wewe sio sahihi, hata ukae miaka mitano na mtu asiye sahihi, unaweza usimjue kama sio sahihi. Namna ya kujua mtu sahihi ni wewe kuwa mtu sahihi. Kwa hiyo badala ya kutumia miaka mingi kwenye mahusiano, tumia muda mrefu kujijenga wewe kuwa bora. Ngoja nikupe mfano. Ukitaka wale ambao tumeishi miaka ya zamani, zamani ilikuwaga hakuna zile mashine za kugundua hela feki. Zamani ilikuwa hakuna. Lakini benki ulikuwa uwezi kwenda na hela feki isikamatwe. Hata weke kwenye bando ya milioni 5, wakati tu anahesabu hivi, akigusa tu feki, anajua hii ni feki, anaiweka pembeni. Sasa walikuwa wanajuaje hii ni feki? Sio kwa kujifunza feki zikoje. Walikuwa wanajifunza sana original. Yaani anajua original, anajua. Kiasi kwamba akigusa original anajua. Akigusa tu feki, anajua hii ni feki. Kwa kujifunza sana nini? Original. Inamfanya muda mfupi sana anajua ni feki. Sasa siku hizi tuko kinyume. Mtu anafikiri atajua mtu asiye sahihi kwa kumchunguza. Unajua mtu asiye sahihi kwa kuwa wewe sahihi. Kwa ukianza kuwekeza kwenye kuwa sahihi, unawekeza kuwa mtu sahihi. Kuna hivi, unajua ni ishara ya kutokuwa mtu sahihi kama unahitaji mwaka mzima ujue mwanamke akuwa sahihi. Yaani mwaka mzima kila siku mnaongea, mnachati, mna nini? Mwaka mzima ndio nimeingia shimoni, ujue wewe mwenyewe ni shimo. Mtu ambaye ni sahihi kama naomba uje nitoleke. Yaani kuna namna tukianza tu kuchati, tukaanza kuongea muda mrefu. Ni na hivi ndivyo ambavyo huwa tuna connect. Kwa mfano mimi mtumishi wa Mungu huyu hatujakaa hata muda mrefu. Tuliongea tu dakika ngapi hiyo tayari. Kwa sababu kama wewe ni sahihi, ukikutana na sahihi, kuna kitu kinalia ndani. Chuma unoa chuma. Sasa wewe ni bati huku ndani au ni mbao huku ndani na wewe ni chuma. Utahangaika sana. Utahangaika sana. Unajua kuna namna ukianza kuongea tu na binti. Ukaongea naye siku ya kwanza, siku ya pili, wiki moja, wiki mbili, unajua ili galasha, ili galasha unaachana naye.